na naibu rais Rigathi Gachagua sasa anasema serikali inapania kustawisha kaunti ya Nairobi katika juhudi zake za kuhakikisha kuwa jiji la Nairobi linadumisha hadhi yake kama mji mkuu wa Kenya na kituo cha kiuchumi, kiutawala na kitamaduni cha nchi. Akizungumza hivi leo katika hafla ya kuchangisha fedha kwa mpango wa kuwawezesha wanawake katika eneo bunge la Lang'ata katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi, Gachagua alisema kuwa jiji hili ni muhimu sana na ni sharti huduma zitolewe kwa njia ifaayo. Naibu rais, nia yake ya kustawisha jiji la Nairobi inatokana na ukweli kwamba jiji hilo ni kituo cha kimkakati cha kibiashara cha Afrika Mashariki na Kati. Nairobi is too important to be left just like that. The president and I will take a keen interest what is going on. We are stakeholders of this city. Na mambo Nairobi kienda sawa sawa, even ourselves we are happy. Kwa hivyo nobody should worry ama aulize ni nini why we have that interest. Gachagua pia alikariri kujitolea kwa serikali ya kitaifa kushirikiana na viongozi kutoka pande zote za kisiasa ili kuliendeleza jiji. Mama Basari, tutafanya kazi na wewe. Mheshimiwa Jalango, tutafanya kazi na wewe. Beatrice Elachi, tutafanya kazi na wewe. Hata hii kijana anaitwa Babu Wino, ninamtafuta akuje tufanye kazi pamoja. Kuhusu mafuriko yanayoendelea, naibu rais aliyohimiza wa Kenya kufuata hatua za usalama na miongozo iliyotolewa ili kuepuka majanga. Hata kama serikali inawasaidia, usiende kujitupa ndani ya maji. Nimeona kwa video watu wiko na lori wamejaa. Wanaona gari ingine pelekwa na maji, wanarudi hiyo lori wanaigiza ndani ya maji. Mwananchi anajua maji ikikuja ni lazima umsaidie kutoka ndani ya hiyo maji. Ni lazima umletee chakula. Ni lazima ufanye kila jambo. Wale wameaga, tunaomba Mungu akawalaze mahali pema. 50,000 makofi. Wakati huo huo, naibu rais aliyeongoza mpango wa uwezeshaji wa wanawake katika eneo bunge la Lang'ata katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi alisema serikali inazindua mipango ikidhamiria kuwezesha wanawake kwa manufaa ya taifa. Na kwa hivyo akina mama, mimi napongeza nyinyi kwa mambo ya biashara. Mupanue biashara zenu na sisi tutaunga nyinyi mkono. Nilikuwa nimesema hata wakati ya kampeni kuwa tutasimama na wamama, tutaboost biashara zenye tayari mnafanya na kuhakikisha kuwa mama wetu wote wanasimama na wako na kitu ya kufanya mtaani. Sasa hii serikali imeongeza mwaka huu pesa ya ngafu. Tulikuwa kuna pesa kidogo sana. Tulienda tukakaa na rais. Rais akatuongezea bilioni moja kama wamama. Joseph Ohungu, Dira ya Magwiji.